Mimi nimeshangaa kuna mlevi mmoja kule Sagana waga wago amenitukana. Hebu wote niwakie msikie kwanza, bunyamaze nyote. Kama umeshindwa, acha nikuletee mtu akusaidie. Hakuna kitu kama hiyo. Sasa niwakunitukana mimi sina shida, mimi sina shida na ile personal, I have no problem. But I know today. Sasa mmesikia huyu mlevi anasema mimi kazi yangu ni kuvaa goggles. Lakini ajue goggles ndio imefanya renovation ya Pumwani Maternity Hospital. Goggles ndio imejenga masoko Nairobi ambayo hajayafungua. Goggles ndio imejenga fire station mpya tatu Nairobi, hata baba yake kujenga fire station Nairobi. Goggles ilipea vijana wa Nairobi ngalisha jiji kazi. Lakini kitu huyu rafiki yangu sitaki kutaja jina, sababu nikitaja jina atasema niwekwe ndani ama ni uwaga. Hiyo ndio shida yake. Hasemi yeye ndio alinifundisha hii goggles. Kwa sababu kuna wakati nilikuwa tunavuta sigara kubwa na yeye. Tukivuta sigara kubwa na yeye macho yetu ilikuwa inakuwa nyekundu. Tukiongea na raia wanajua kuwa tumevuta sigara kubwa. Yeye ndio alinifundisha, akaniambia tukivuta sigara kubwa tuvae goggles. Haambiwi Wakenya ukweli. Na mimi namheshimu sana. Lakini kwa sababu yeye ananikosea heshima na anaanza kunitusi na amenidhulumu, hasemi mwanajeshi amekuja pale ndio pesa iendelee kuporwa. Mimi sijagusa shilingi account, dunia mzima inajua. Alisema wale COVID billionaires ambaye ni dada zake wengi kuwa amepea DPP siku 21. Siku 21 zimeisha, dada zake wameshikwa. Dada zake American statement. Kwa hivyo tafadhali rafiki yangu, wewe ndio ulinifundisha sigara kubwa, ukanifundisha kuvaa goggles, ukanifundisha ulevi. Mimi nakuheshimu na nakupenda. Wewe umezoea kutumia watu na kuwadamp. Bora mwenyewe ulisema yako 10 ya William Ruto 10. Sasa umemruka. Huogopi Mungu. Hizi lana zote nchi inapitia, shida zote nchi inapitia ni sababu yako wewe rafiki yangu. Uliniita kule State House. Urafiki wetu kwa hizo wiki tatu ukakuwa wa karibu. Wewe na njee mkanilewesha. Mkanipatia pombe. Mkinipatia ile makaratasi ni sign, nilikuwa naona zigzag sioni. Kumbe ulikuwa unajua nini unafanya. Unaniingisha box, unaninyang'anya serikali, alafu uniruke. Sasa umechukua mwanajeshi, kazi zile mimi nimezianza, miradi ya kujenga nyumba Pangani unazichukua wewe. Hizi stress zako bwana usituletee. Tunakuheshimu, tunakupenda. Lakini wewe kama huna kitu ya kuonesha wa Kenya, wewe enda Gatundu, tutakuchunga, tunakuheshimu, hatutashika dada zako wezi, tutakupatia usalama ulitae kama Daniel Toroitich Arap Moi na Mwai Kibaki. Wacha kuonea watoto ya wanyonge. Ile machozi mama yako Mama Ngina alilia ukienda Hague, hata sisi tulilia kwa sababu nilikuwa tunakupenda. Kwa hivyo tafadhali rafiki yangu, wacha kuendelea na dhuluma. Umeenda Inoro, umeenda kule Kameme, umesema wewe ndio umenitoa. Nimekubali umenitoa. Mimi sina nguvu ya kupigana na wewe. Sina polisi, sina jeshi, sina system, sina deep state ya washenzi. Lakini mimi ni hasla, na hawa mahasla wenzangu tunakuombea Mungu aendelee kukupatia nguvu ya kudhulumu wanyonge wengine. Lakini siku moja Mwenyezi Mungu atakomboa masuala wote wa nchi. Tuongee na sauti moja, mwende ukalime nyumbani huko inshallah. Na mimi nakwambia leo, vile niliambia Raila Odinga 2013 na 2017 kuwa tutakununulia probox uende Bondo, hata wewe leo nakwambia nitakununulia ng'ombe na tractor uende ushawari ukalime. Uangalie kwa TV vile Kenya inaendelea. Kwa hivyo mimi nimekujibu sababu umesema mimi ni mtu wa goggles. Ukitaka kesho kuniweka ndani niweke.
Ukitaka kuniua, niue. Wewe sio Mungu wa Kenya bana. Pana kunatea sisi. William Samoei Ruto wapi? State House done. BBI ya ushanzi ya Sagana wapi? Ikwende. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Na hawa maasla wenzangu, tunakuombea Mungu aendelee kukupatia nguvu ya kudhulumu wanyonge wengine. Lakini siku moja Mwenyezi Mungu atakomboa maasla wote wa nchi. Tuongee na sauti moja, uende ukalime nyumbani huko huko. Mimi nakuambia leo, vile niliambia Raila Odinga 2013 na 2017 kuwa tutakununulia probox uende Bondo, hata wewe leo nakuambia nitakununulia ng'ombe na tractor uende Ushawari ukalime. Uangalie kwa TV vile Kenya inaendelea. Kwa hivyo mimi nimekujibu sababu umesema mimi ni mtu wa goggles. Ukitaka kesho kuniweka ndani, niweke. Ukitaka kuniua, niue. Wewe sio Mungu wa Kenya bana. Bana kutuletea sisi. Ya mwisho, wananchi wa Machakos, mimi naomba tafadhali, huyu Senator Ngengele, tumekaa naye chini, mimi na Senator Hassan Omari na Mudhama na mimi mwenyewe, na tukamwambia lete uongozi hapa mashinani kwa wananchi. Saidia wananchi, weka pesa kwa mfuko wa wananchi, lete sheria zile zitasaidia wananchi wa Machakos. Mimi nimezaliwa Machakos, nimekaa Machakos, najua shida za watu wa Machakos. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea mambo mengi, imeingia usiku, lakini nikimalizia nikisema Ngengele wapi, unasema ndani. Mara nne ndani kabisa. Tumekubaliana? Nikisema William Samoei Ruto wapi, unasema state house. Sawa sawa? Nikisema BBI ya ushanzi wapi, unasema ikwende kabisa. Tumekubaliana hiyo? Haya, tuko tayari. Haya, Mheshimiwa Ngengele wapi? William Samoei Ruto wapi? BBI ya ushanzi ya Sagana wapi? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki nyote.